وكوتشني كوتشاز وكوتشني كوتشاز تشوكو تشوكو اي تزاتشا Kenezo kemukatinda nyana muziyavu ya mu nangukazo lokanongi Ukwatezitia muziyavu ya mu edhe ya wawwe mwyamie Nondo muze ne muze upito Ukwachani kwacha, ukwachani kwacha, hii, kwachani kwacha. We, waziri. Bwana Sam mwenge mwenge. Ose itano nizu? Mubemu noma. Ete kaunti nwa neo kusubea? Kaunti zobe interview. Nyeneona wili tromo zangi. Nulumi interview. Ila ya mwizo waibano nao buzie neza. Ni wea. Kane breje ziawe. Ni wea, na show. Aye ndona kwa hizi ya malom. Malombe mukasi hiyo mwenye mwenye ndono mwigondo. Ndono mwigondo mwenye ruta. Ika hale dhe mwodo kuma. Kwa hizi ya hizi ya ndono kuma. Utuko na mwodo. Na nundu wa mwodo kuma. Ni mwoto na hikuwa taamuru kumeni. Kana gindigi. Malazi mwenye kune wea. Kwa hiku kuma. Ai, ai. Kiti mwende ya mwendo wa. Ziko zobi wa. Ehe. Na mwedhi kizi ya mzi FM. Kana uzemanyi ni mwkezi. Ehe. Kande wea mwenye mwenge mwenge. Nundu wa gubete wa hapa. Nini nenaduma gitino kamba na Kenya yonze. Ndiyo. Zito wakoni Dr. Stephen Mbayo Kimwele. Ni waziri wa wimi na indo katika county government ya Kitui. County government yoto ongezi ni His Excellency Dr. Julius Makoma Lombe. Governor Wikidito Mono. Governor Oteo Bungu. Wende tewea. Na nutu kwenye anonene nyeba. Ni mutabio ni mubangi yesinu. Kwe Kitui show hithi kumangala. Wenu koka mwenge mwenge. Huna ni mogu kwenda kumono. Nima jambi kima kwa mainge mwono magitui. Eee. Na nenge me ninyo tsu. Eee. Kwa anga katibu. Ninyo tsu. Eee. Neno kete. Karibu. Karibu wana mwenge mwenge. Na baedho hile za ku. Neona nwezo mbumi ambu ya hawa hile nondwe. Wole recognize. Title. Siyedwa doctor. Eee. Baedho hile siyedwa. Nike somo lakini na msore nondwe wole ya kukwita doctor. Eee. Waziri doctor. Eee. Stephen Mbaya. Wa Kimwele. Eh kitu hii yutu ambe kuambia maandamano wethi ama mwa afekti ya kuthukuma au maandamano wana atu afekti kuthukuma ha? Kitu hii ni mugu ha? Kwe ni mugu ni mwana zitembie ba siyazi agitated ilazi nza national issues na hithi tukuni mugu tukuni ete wia nesa anu ima kuwa mwenu wabukuma gavana witu nandoa siya maino za bando hundu tukuiwa kutukunga kuna wazwa kitu hii kuwabi wataili Bemondo asa kinu kya mundu kitu ni kuma sia kuma maana mambe ya kuni mugo matembea na mugo na bemondo wako na tear gas kana telia bibwa kana mono akima na bia ndi kana ni sindu sia kitu sio kiwa nondo watu meti wo hiwe wo kwata kindu ukailela motoke kaya magweza kuthea akamba tu na tu wangite kitu na maana manoma kitu kana me kuende ya eh mwikuona tamato notisia show Undo show ni amedena ni ekambia ndisho ekambia alamisi yuma na imamos ndo magetu imo wakana iwa wakatano na wazatu ndene tatu ndene tatu wiki yo gete ngoli tano ngoli na tanzatu ngoli na mwanza mwanza tondo yine sia yitie maandamano yuma katu ikeme kuende mudeno wa wakana no mukatu amedena lama tu no weta ano no makie makambia kuona inye ni wodi kugwe nye yune geta oke isino se ndimu moni dio consider mo ndeno banga ndene no banga lakini kitu so far keza kwenda kwenda dina kutu tem tuko na wito kawaida na kitu ni mubu no tebe na saka na kumandu anzia demonstration kwenda kwenda vrugu we mondo ange wa kindo imwana sitembea neza si umi na siudhuka na siudhuru mwaneza u we mondo ina wasiwasi show ikere la kuo na ndit ndit ya aya pema ndo mengi muno alango enda tusungumuse umondhe yolo akitui na kitui na ndo ma kitui maundo ma kitui otuine na nisi yolo esho lakini kendo kila kinene chokete kitui ne show in fact dimu ratete muno nondo no ese show ya masaku zithi ali ya national ti account ti ndo to na wase kitui account ne bangi ti kitui in fact ndo rinyo mwe nambe mu kamba nondo makuwen Daibo na ni dati yele sio dala daema masaku ya ya national SK kwa u kitui no yo county la tuto no mekwatia yeye ungameti independent league ate agricultural show yani muka organize show ya mauma wimi chao
Yeah. How has this been? Nenda kuya mwenge, ila governor alikie yambe, niokie asuke show yeto wa arambi show tene. Na ila ukia nengwe kingido wa sabbatical leave, show yakwa. Nelo na ukia siwa kengi, 2022 asuke so. Kusho, tiki nureisi kubanga. Niki nukizi ya na mundu mingi, nuno mbika we demonstration nifaa mwithi levaya. Mwithi na organizing and planning committee, lazima organize planning committee yu miandu kuma the ministries ingi, kuma NGOs, kuma makanisani, kuma kila organization hithi mekalanzi mwabini, sabinesa. Na yonze yenda mbesa, lazima, mwutu uki mtu hithila, ngiti satu langiwe, kute, wiyo, ute kuo, nyumba si anangitwe ko show kusuke tereza tutunga governor itu mwe mwana konde assembly ya Kitui nondo budget lazima mabe TV ko kubangi ya tiraisi ndio kitumio kuona counting zitatonya ubangi nondo niko niko na commitment niko na mbesa na kwe yumia tako ka wongo ka bakyo wezi nukile kitumio kitu za sana saa 10 Ikobizi no ikeneza, kitungu no ikeneza, noto vande soya beans, noto vande kila kienu kionzi kibandawa na kikikaneza. Muge mwone ngombesi ya kisasa, mwone noto vandilize mbeu ya indo. Kwa hivyo nosume hii ya izio, noto vande nyamanzio. Tuzube nguku, noto ikeneza kitui, na ukamba wazinde tutongweze katika poultry value chain. Tutongweze katika nguku na uki wanzuki. Muzube hivyo nguku ito nundu uku wanzuki wa kitui ni musio mwone zile nzio. Siana sio kizo mewimi, tukulite wa skulu mwonze, mithi aseini mawe ya siana nisioka, show ya Kitui, na ndu mwonze atandithia, na ndu na biashara moke malikane, na hithi le nitoki le Kitui, na toki leo kama, na toa nana niya, na nondo this is one of the biggest event, katika county government ya Kitui na Okamba, tukulia tongwe moke, hithi toa nana niya, hithi nitoa zuwa mwono, tukuendezia, Okamba witu na Kenya yonze na Kitui county. Mwena aya ni tamea na ayu atutoma kwa zia matuma hatu huko soma. Mwena niziwezi hata mebea zi kibadukanyo. Yeah. Mundo kethi ya inu wazia. Kwanza edhe mwena ziu kethi ya po. Hmm. Ngoka nundu nendao mananga mwananga ngo. Uwe mine mwene nundu tuina mwondane tuina indo. Na anume kibadukanyo. Mwena interest zi kibadukanyo. Hmm. Kethi ya onene mane. Wethi ya be mundu enda akina. Nisika na mwena makambu ni ya mwe. Kano mebea mwe pledge yeta kuka. Ya, kuya numingi ma pledge yeta kuka. Kino kia mbe, watu ya kika demonstration farm yitu, nuko mimea ikibadu kanyo. Hizi no ni attract ya imimea ikibadu kanyo. Lama bandazi nisi ikibadu kanyo. Nuku ya kui indo si ikibadu kanyo. Nuku ya languku, marunga, mbaluku, mangoi. Kila kini mundu, mwazenu ya attracted. Kuya nduwa mateza ambeo, karo, simlo, mwazenu wa bangete kuka. Nema ebite. Kui inazizi tuwa circles. Na corporate mwaze mekuni mebiti ni mwukite. Kwa numengi mekibadhu kanyo. Mabangite kuka. Aini makumangaliko sika badhu kanyo. Mwukite. Mabukite exhibition. Mabungite. Mabukite tubanda. Twa kudisplay sinu. Kutu kwa tu ya numengi nondo too restrict. Uloko na kuka. Ok. Na numengi makuna mwukite. Na kutu kwa kila kategoro kwenda. Tuina sisi wazi NGOs. Agrovets. Mwazi ni tuina categories tofauti sika wadha kona nasiwa ni categories ziwa manu mwazi ni madhoka ito. Aya, na kwa juta mundu. Okay, ningu yizibwa, kana ningu yenda kuwete sinu na osi uke kuoneka. O mundu wa kawaida wana kuka nziku, ngu yena kuwiti uso, kana ngu wethi ya Mombasa, na wethi ya na interest isi yake siye ketui. Mundu nama ni reitsi, reitsi siye wangu ata, kana tono dhiba, tono kweka ata, nikenda kwa temwana kana space yu wana mwenge kinu kia mbeza no kwendo book space kana kubanza kivanda wiki na mbea simu tunenga nire 0726 469 36 0726
336. Kana Vocational training TVETs, ningilie mwe, hundu zi ni instituto zi kuonzi, tuenda mwoke, sana mwone, ya technical now, mwone, ma encourage, nundu, vocational skills, uzi nwa alwala tuende to you, hithi anu nime zi ubundi, plumbing, carpentry, situ mwoto wa meki angilie, ma kama mwoke kwa wingi, kanene, sana nse then encourage it. Media houses, taku, na luangi, ngili tano. Aya, kitu kini agricultural farmer cooperatives. Farmer cooperatives, gili yemwe, niyo kitu mtoma zesensi, moke. Yadha ni cooperative. Nuhu cooperative is the way to go. Aya miyede, ni momba, ni malumu, barumwe, ni matata ikundi. Niyo tu madhokia, moke, gili yemwe. Private vehicles, tukwa na gazili kia bayanzi ni, sika paki wa babe, leo wa St. Ursula, nikizu wakiwe, idhokwe, primary school. Kini kiko ni health facilities. Na pia kwethe ana judging fees and stand. Kolo mundule ena stand yake, kanawe na yema yake. Kwethe la kwena masindano, na tuwethe ana trophies. Daliki miongole na inya, mwethe mwekete tent yenyu. Kana judges, tumumiti lobi inatoa mumi ya Kisumo. Moke, mamu, edhani theme promoting climate smart agriculture and for food and nutrition security and trade initiatives for sustainable economic growth. Edhile, kini kule kio display kia company itinathimu izu, mwana ngewe Max,
na governor Omino Kila liki miongona wanzatu akuwa announce winners na various categories na mwune nge mbeza yuwe mwune nge mbeza na tumane nge trophy kuni mwune nge mwosinda na mwotambulikana na ndibi ya ngetini mwune mwima tagu mwenge mwenge ne zilingi maneli ni wakana kala kanini zilingi miongo ya tano lakini we uko kai mwune mwenge mwenge we saa mwenge mwenge kani gato official I don't know. Na kwa nina kile cha kwa nomba, kika ama nika. Muto naithi yawe mwene ta individual. Muto naithi yawe mwene ta kakundio kenu, kaundumweka. Muto ya uko umilia, muka ama nia ba. Na kenge, wethi yae, nondo shio inu na asene ya getui ta county. Nondo wa supporti county ngaliko, nesi nondo, nima ya tiye kusuwe sio. Ulawe na kendu kesio, nongwe na kendu kesio. Eta hiba haki wanza ni hiyo ndhe thokwe. Wethi yetu wane ya bau. Anyway, ni kwa tima kuwe ni county. Ni muna tete kwa hithu kiesia. Nige, no, inyeju, muti ya liti mutena, ebuso tajida mawona nyo. Nienda wa uwele sinesa, shoo la hiyo kwa, onela kemangu cha ina, kithasia, mbaka kibanda cha waluka. Ni wabu lao, ndiyo, na maku, onandansi, badhi unu kwa wadha wa, unabaki nwa wadha kwa very important. Aini mekona wadhi kwa wakuna wawo tuko. Pea mundu wadhi kwa kwa, undu waze mbanti, na waze na nisilingi kukili kumina itano. Mundu waka iba ana, hithi hivi inga punde ne. Wethi ya wewa keni wa maria ina punde ne. Na nuku iwa wadhi wa sobe ambaye wine trofu. Kana nuku iwa katibu ya na kibanda chaka kia wana. Na wewe na nkili kumina itano. Kwa sawani ya nandu meana, alame uko kuona pumu thena. Mwone mbanti yesu. Isu ni mawiswa mwe, andu nundu maaesa wabingu kwa metho neza. Andu maaesa kuelewa. Na wadhi timo thoku. Wadhi mudhoku. Kwa nini? Ine kevyo kitu kia okamba. Kwa nini ando mea no mundu ma sindi ta kithungo mbesa? Yue, kwa u mundu uthibu ya tozi siyo ndo kithungo, nundu wa emana uthio mwono otuko. Kwa nundu kithungo wika nasia kethia, mana no niko nongitata hake. Mana no nyake nge tano kethia, nuwa kethia, wikiete kibanda bu kithungo wikiete. Na wina mbesa ta kithungo. Nendo mbelezi ando. Usio wa sho. Nundu wa numeo nidi okwalewa. Ona nonye, Wana hita andu alama hitha siya mekune. Nuto naithi ya wina mbeo nziyo mundu ya mekune. Motomo. Lakini yu pae mundu wese. Kwa zebe mundu utoza kwezi ya le nda mbeo weno. Na ya wabu ikanga. Kana ya wabu chatune. Ukethi yu kwa kwa waka mundu waka ukulia. Mkune umete kirinyaka kana. Aye. Wawa hake tui ni waka ni wana. Ni wama ni yabu. Na kuku taenda show. Upita siya mundu pyo. Nuto no nidi uthi. Wekalabu we. Kundu mkampa wa siya mundu la. Witi nda nainya. Asia no uweze kuhuwe ngima. Uka mandhea maundu. Uka yate ya wapu muziku wagu. Anyway, nenda unichanurie. Unichanurie ando. Kitumi cha show. Mwenge ngu unichanurie. Hame mutumia ambia ngukethi muno. Weta wa kaseo kumabayadhi ila. Uwagwa ambia ngeze sa mwenge mwenge. Waza ngevi. Ina kethe kabi. Nuhuwe muno. Yu kindu kimwiki ya show. Tuenda kindu kita wa uwezu ukamba. Ndiyo. Na kukamba uonze na kwa wakumu. Ndiyo. Anumona. Kuweka naesa kiingema. That meant said, no, because nimebandilisi. We and they believe in seeing. Yani matonete, meamini. You can do kiambe, ni muimi wonze, abika, alika show, avi demonstration farm. One kanako kuitu ukamba, kwenza, na kweiwa. Na nyo tukuta climate smart agriculture, uimiwa kisasa. Uibaya one, kaimaka kura zepit, unu membe ibanda wa, kaima kwiko ma 2 by 2 feet. Na yuba numembe yilu, matina kenda. Na mbuwe ya lika kutha kwa kalika. Abu na mbuwe ya kami onoele. Ni yana mbezu. Kutha nwe mbembezu. Uone, unu tuonja kwa mwimi mwingi. Usu vile uone wethele. Kila tu kwenda ukamba. Onatimbua. Tuenda kiwu. Na tuenda kiwu. Tuenda kutuzo yivesili anga. Kiwu kala kiwu dhe tina nanzi. Kutusiye. Ala meno tonyi mebe ball matonywe. Na nutu na matinga tutokombo hithi ya aimi matinga kwa benzo hithi. Kala mwono hitha na kasilanga. Matangi hitha ni mwaza matangi. Andu tumwone kana no hithi na kitchen garden. Paa itina wa kitchen kiaku. Kiko kiaku. Buna waso weka munda kagu nwa kethela. Nuka adhina. Nunu nwa likaba anu tukukwone katika kitchen garden. Wena kitungu. Wena dania. Wena skuma. Na tukwone kana skuma yesu no miembo ya miilika na itatu. The fresh. See the nutrition.
nitwa take care pe munhu aile kwedela odina nimboka kila musi kila mama ile kwedela kitchen garden wait no akube kwedela chemical garden pe kitchen ya kawaida ya garden ya kawaida na buenda okio kila udambazia mio wona kwa tuko ndugede kiukunze wa nambe mio weyo ekiamu kio kya zetul weyo kizunge tunyi nimboka ku kiuba no witinzi withile witina ona bena amuyu kutu yanda kuoni ya kitu kitu wa mentizo meati kukitu kweyua yua hii akili ni situ no tuweke wimi na kiwakila tuwa kwa na kinini kiki kenu kemo kenu kenge ni tuudhuthe tu kuenda anamuika nundu wa amuika ni matie wimi malili wimi mami na maskulu moka hako ilobi kumaza mawea na naenda kuotabia ala matie wimi zala mesi andani munduzu na gina nigili kumi ni ningi miongwele na tsubo kizioni kila umete uso we muhimu wewe na mboi yake 10 15 mboi miongweli ngombe we na miote miato yake ukwema neza munuzo muzova neza nusome dite siana na down na edha na kasamu na adika nitino nyuza aki lakini uso we mundu ngukwa ba uka uyi lobi uri ni lobi ukwino gatu utana kenu mubukone kwingo mukulia musube wemi wemi no tutetheze kwiki ndo kimunga no muthuthi na tuthu ya amwika wemi kwena we mwingi wa banda mboka ndo ana yuthi mende tikino kikwete mbeza mituki wa banda mboka ni kukwete mbeza kitungu sukuma ni kukwete mbeza mituki ndo kwena tuko tumuone kindu kitu mechanization tumuone yube be technology taka kuima na itingala disk plow vingi kutwa ripping na hizo katika wimwa kaza inaitwa minimum solid disturbance weka kwa watu wabalo kwa watu na kuikia mbio wana wale kuikia uone katika izu na ele kitu na disk pula uone uto wote nikio na vese nubingi tuthi katika indo piku uone mbui saki ikala tuwe mbui inu wabalisi mbio na hundu wale kuhitha kurotate mbui saku siavu dikino hito ni breathing tuku ya nzengemwe mea keli wa imotu waza aine nene mono no yusiano yusiano kuhitha yutuweka hito wa in breathing kuhitha ni asia kazia na mwetu wake kazia na mwetu wake kazia na nyake kazia na nyake wewe ya mundua na nemande na kuelewa ile kuelewa so zengezo yale kalabu mwema kalele na yuma na nyadi pesa sawa na tumuone mbuino kana ndo sitereze tudi katika ngombe tuone yes ngombe no sikeneza tumuone fodder production not only kwa uwo wanyiki ya ngombe babwe nyiki mbingi zo kwa kanaweza mimi ziko na John Cow mimi ziko mbingi nyiki mbingi tu mwele kwa mwina sio mbe mde wa mbusi mwele kwa tu na nyiki si ni pia grass tisi ndito kwa na western wana kuku tu siku kuku na mbuzi mbingi tuto nye kuilela kuku na maia mingi niki na nyiki ona nenda wote vya nole mena malata kwa kwa kutamia mama na nyiki mangalatani mangalatani the new lady land waba na nyiki no amekeza no adhikumita kuna ndo mwea pe mwondo mwengi aimi melono soma kini kiambe tutagetete aimi yedhe nito kile wimi kukuitu na wano wa soma uwe ndo kemusi edhe ni nguku wana edhe ni kiuki wano tu unu tuwa kie si uzidu siya ngombe siya mbui tuwe kekwa kutangu edhe ni nguku wana tu sovete mbaluku tuwe ketangu edhe ni miu wana tuweka tuwe ketangu edhe ni mwemba tuwana unu miembe yuka yumia na kuna yuzwe do koswa kembe kenende vyo kenende vyo unakita kulina dawa lakini wale kama na kanini kuna kaso beto na yaza kapruno kio kunenge maximum yield kube zinu mbingi ano mena uka time kusoma uka nakabuku na kalamu wande kisino no kwanza naambi wadha weke nota kwenlo uku nisimu uka welezwe umabuzi wakodi bandani usome uone mbeo siki wadho kanyo pe bandu ba aimi kusinda pe tunengata aimi kusinda na nima kanenga zawadi edha we wina wina ikwasi ya kuisiopio wina ito wata pumpkin mongo malenge peba muka mwye mbeo sienyu mwizi lomo banda mwusi ndane kwaimi waneke u natuko na mundu wadhi yadho town tuende yadho umite mundu wane kwake muka masindana meza na wadi na mwane kubia mpesa nudu tuwa na aimi metuma dhuthi kukuitu wana mwengi kuilu mwingi mwono theme ya mwako omu ya siya Theme ya mwaka ni promoting climate smart agriculture for food and nutrition security and trade initiatives for sustainable economic growth. No wali wili akikamba, no wali wili akikamba. Kutethezia, ni mali ya matukwa kwa uimi, viasala,
ne na kuneka na tutethezi Clement Simata agriculture nikiao kutethezia uimi wa matukwa nondo opande likuwa nsebe ne binda ye tuzithi wana mi tukwate liu tutoza kutethezia mi tukakwa nitrates kana minerals kana zindula ziendeka mwene wa mundu oku mesiye nituta kumia kwasa anyway kikamba kike wa sawi no kito si kala tatu ndetu mwe kasi ya ndetu ingi itatu ndetu mwe ya kizungwe kasi ya ndetu ingi itatu ndo mwokele te mwono na bezi ando makwende te mwono zimwe ya kwa hone ligeta mwoko kasi ya kene mwenge mwenge metu kwa mani ya show na ningi Nisi tuweka hata tuwe sothi uthi ya kamba. Nisi utezi ndwese. Kwa wadhi wa geni wa Maria wa inia azia. Utezi ndwese. Azia osia yetuwe wendia wendia. Osia yetuwe wese ndwese. Na yu. I wanna andu maumia siyana mwingi kundu kuwasa muna na kumu tituwa ndoa. Maka ete shua wa ilobi. Lakini wethe ya mindset ila mena wame ndoa otoa siyano ilobi. Te shua onasia vike shua wethe ya kwanzi ilikili puna alimo makuwa ati ondonge. But I am just seeing people and what are going to be over our gate tree. Look at the principal, my head teacher. Do the year say, now go and see what I've got. Then I think I'm going to get to the end of my nail one with my not to see in the show that get tree. Can't be level. Now, Limon or Moka is your man make sure. Same as yet, and be working like in Russia on your own. In fact, generation, you know. Ndiyo soa mazini ya tuwa nesa tutaithi, isi ya tuwezi uweta. Smart agriculture. Dane uwe miyomu nini. Ekolo na imewa na umau kwa heke kumi. Kana kakoka shoka kethi ya noo kaime okuota heka. Na kajithi ya musiwona. Eka hithi kaibe ndu inyaka yume ya mambu ya kitu inoni. Kweza show. Na tunoni wo. Au, nondo pena mindset. Pena kuwele wakumu tuwa hunde iwe kana. Show no elaga ilobi. Kana no elaga masaku. Na hithi ya musi inda siya itiku ya ona ndo katoa kana. Kakono ilobi nendo nene na isi ana no asi inundu pauna kendo kemwe try lo vita we nundu isu neyo show ya 20 25 20 30 20 edhe kitu show ekaendea yue mwe ni mwe mwenundu wa kwetu so ningo kuli asiei mo nze lami na zana school sana zioka suo ikuli kana nizi kuli zwe sibe sidi show ya kitu kendo kia mbetu mwete show bakubi iba kitu Ido ne dongo. Baruba kuthi ilobi. Shoi baki tui. Kuyutu mkuli ya asiai. Auna alimu mamwea. Mwebe mbese siya kuka shoo. Tafadhali kwa tei alimu kuoko. Kana edhile. Nimede sana shoo. Nyo alimu ono sana sebuwa. Mwaka shoo. Mulike miundani muso omedhe. Nundo katika kila mundanozu. Ukitha na wadhuku mangrikacha mbewa ya nemo. Kila ka plot eta babe na mbemba bagala babe mudhuku mu agriculture ukueleza hii mbeo ita variety mbeo ita ona na ibandwa ibinda ina ikuami tatu hii ni wale kwa kia fertilizer mudhembo haya uyi bandwa wa kitchen garden wewe hii ni sukuma hii sukuma yetu variety na yelo bandwa mudhembo na yelo nyidho huu na yelo kwa kwa boki asikia na yelo kwa kwa fertilizer kiarika na yelo kuna ndao mara maana ta kumo hivi na hivi na mwe kwa kabuku na kalamu kila mundu andike asome Na mwa mina ngu mkule alimo katika skuli senyu. Nono skuli mbige sena kiu. Muzo be kitchen garden. Kitchen garden. Demonstration yabu skulu. Kila skulu. Kila skulu yada wena kamunda kaa wimi. Nono wimi agriculture is the backbone. The agriculture is the mainstay. It contributes around 30% of GDP. Kana nono nana alimo. Gross domestic product. Kwa kila ka skulu nono mbika kethwe na munda. Ka demonstrate ya students. Na edha imu kuenda mafunzo zaidi. Tuka mwenenge agriculture officer moka mwoso mide sanizu po na beke no mwibitha swa kuingu mwenenge ngu mwotebya kana mwibitha ina kamuna kuna ongu mkule alimo nao mwibuba nke ime bango ya siana siuke mtu mkula kuya si kana zima uke kuya kazi ima uke mebe zana siyo na zingu mkule nenyu muke mwoso mwikatiwe tina kitu indiba kube pahamu uthi lobi mwoko wa kitui tawadha lethe wevo pahabe atawa wikile ilie Obandu kita kuwasa mota uke. Tawadhali, waweona unduo womba ni tui kuma Kenya yonde, muka ete wapuke tui. Yua nda wete ele wete wapuku wakukana. Isi mwenza anea wena anduke ethio saani wendi. Ebe. Wejiwe, ethia, anduweme wakata shoo maka ilobi, maka ima saku, makone. Na hini enuze baake tui. Na akuno iwo oba kabati. Kanano iwo oba mulutu. Oba waeria, oba enduwa waelosa kisululu.
kana moto mukosa na ndole mukaze tukuwa ne twende tukasome ndoiba u okouma mana maundwane moto ukwendo kamba nondo mundu aiki ya muno kwa kona eh nondo kila uthi wone withe ilane tinde yako sukuma u kaimba mboko na usio basio ba ukethia chapter tune chorande ka wamboka banundu no ono kaindo kaite sindu isisio nde onenge ukasome thiwa maundu ande sindo makuelesia lakini anyway nendo mbosa makule ma ene ndi kana tu bingule trimino sio konda bie musio konda bie ni maundu mao alamu ikite alamu ikite mani ni alamu ikite ma gitui county yulo amobea kwa wa uemi zebe ni amusi ikule ya kunezi iku hello hello neza muno na kunu amuka neza ni nena nao nena na bita Vita kuma ba? Ajongela. Isi ongela na wogi tui? Iki kuwa peki ni wena mkuli kuhutu hospitali. Hospitali kwa kati ina dena kikimuliwa hizi hospitali ya kukute kwa tandaanu kwa kwa wandaanza. Na mdoka akwata kia kuhutu kumwete na ngali kuwa tena kia kukua akotu mwe kinanda. Na mdoki wa mwede kibiasi. Kini kwa mwede mkuli Niko mkule mabia kema adikile wala mwadikile ana nima adikile Mau? Ana Mau? Yes Ama yes, ma yes, ma yes, ma yes, ma yes, ma yes, ana Ma director, ma CEO? Ma CEO, ana nima adikile Aya, kwa ya kano watuosu ngera keuna kino ndo nese keuna kio nidi makulio macho mwede nongi wacho ndo tu wapituka nesia ba hule tu wano wapituka nesia ba huke ya ona maundu maa isho tu ina wakwata Nisi kitu kitu wameza na madhinangi mainge Lakini tuwa maeta baani tuwa kwa asia mwelekeo Kini kisiyo cha show Kicho kwa utu kamboke kwa ita mwimbea Biti waziri mbaya mudhinongi Tuka tu mkuli yuluwa maundumaa kitha angathe Yuluwa maundumaa sivitali yuluwa maundutasu Anyway, ikuli la kundiziko Ndani ya nanzuki huka kwa zangolo Mitambo kwa tithiti ya muzi ya vwe mudhome wa mukamba Kiti na jamulo maungwala melu kwa kama emeba Zewe ni ya musiri, wawinga le kwesu, ikuli laku nidhiku. Ikuli laku kwa waziri. Hello? Hello? Tuwa mkaneza? Amuvinda topo inge, wamu gada. Chonjo, chonjo. Chonjo, kutanamu wimeza. Neza munobi yutu nena nao? Uweza mutubati nage na zikuwa tubani. Anu mkizendi, wendeza mwize kwa hede tingi, tingi kwa tubani. Kutanamu mkujati. Ehe? Mubangi dar na ndaba kitinu na daga dotya we mi odo mingi mege duge na ne de rayo ke go we mu amelo eh eh we mu amelo ni ke duge na bana bodo ba ko di ya ji da don di jomi da do da di a kenya ti bodo seven ke ti nya do go e we mi do amelo eh eh no no we mi ji mubangi dar na ndaba do a ke we di ba se re de mu ne do a di ti mege me dingi no jotu ya bodo de mu ne ti go amelo Peundu na ibinda la kila undu. Kwa unu wangithatu walewe. Jine thatu inene ya show. Tuka nene ya show. Na hindi tuliso siyo kaingi. Mwimbiambe mwenge mpite hiyo ulamu na. Kana mpite hiyo malombe. Tumukuli makuli ya sinju. Hello. Ize nchua. Damari isi nduku wa kitonga. Apo chenjo. Obaya obaba ende edema kukua mela. Ningi na zao. Lakini mewa na mba kato de sutisa. Ama iti kwe waziri. Niba. Ye. Ye. Ni wale ni wizi neza kana ndengu ni yugulu kane saba ndo wa kitu mozi mozi mona kitu kye. Do ne ni wizi tebya wa. Kato ne kana da ndui wa kutwa ya bali tinda ne asho. Ta mungu ye kampeta ni mungu ye ko mutu ndo mungu ye ko wa kutu wa kutu. Wa kato ka ni kicha ne to na matunye ma mwe ne ndi na ku tetuya. Oki nuga da kwiri ya kana no ta sima pa kota kilo ki mwesi kingi kwa ndi kingi kumi dati o atili churu kukua ambati zi klasi mwiri ya klasi
Aya, na usi nesi ya siyadu mbakon na kuhuge tu ichedeo. Pali usi na wani museo isi, nula siito tuwe the other siyo. Tuwe teba, wanabewa mundu utenzi, inzo yu kabatho kwa niwe, ini yodhi itawata, ini yodhi itawata, na dweza, ni yodhi itawata, lo! Ita mwage. Wa mwaka neseta mundu. Na mwaka nezo ni kwa zima zikuma mutu wadi. Aha. Ini deo wake tui mutune. Eee. Beto mutune, beto mutune. Eee. Ini kuni wanziri ye. Aha. Ibi na kia chua ya kitita ne, inaona, wawo chome mwata mwuchu kwa mikume makuka. O, aini? Eh. Eh, kima angu ichoka. Engai. Eh. Eh, ini yukuni kuya wanziri ye. Eh. Chua ya kitita wawo chua ini mango zibio na mantenga. O, mana, o, mambo lo chua tata tu watatu kilangali. Eh. Nekana kia uwe ni achika neta na lagu ala me na makwezo mide ba matundai. Eee. Ukweza kwele ya ene nzi moka kuni mbele ya mochanga muka. Aya sawa sawa. No woni muziowe. Ukakule wa zibonge lewe chau. Zewe ni ya musie. Uwinga lekwe suna kwa ninga lekwe. Nuba tia liti natika ileto. Nike natu mine. Tukweta ziulua hatu ya haka kitui. Makuwe ni kiliki. Masaku kiliki. Nike mwanae mwabanga. Hello. Wao mganeza. Eh nundo wa masa. Eh waziri tunandatika ile tu. Naende ni unaingo kitu opiti opiti opiti. Alangi makoko kule. Kusho nugaza hapo. Ngeza hapo. Na kwato ngoka ni mzee. You can jambe. Wende no kedha ni Pastor Paul Mwangangi sekele. Mwena kedha kavi. Mboka kuma kitui. Ni mundo wa bozi. Eh moke ni mundo asimu mzee. Na yune kwea yuko ya bena Peter as your wazibitali. Deo. Zibitali be waziri wa wazibitali baya koki na chief officer zada tu. Na governor tu ende na kwekia biti hithi ile. Mondwala mwetu nene nzini makuni kilwa. Hithi theni ndawa hithi ila nisavizi nisi hithi la sisa wasawa. Kwa huu mwondwe mtumio kutuwa Peter kumasiongila. Mwekwewa wasiwasi. Kila kendo kikuni kile itwe. Na katika utongo yu wa gawa na veki ndo kimwema. Kengi ni mwingi sentro. Vya nma weto wa melon. Melons, kwe kuma kwenu mui. Kwende enesepe kuwa melon. Tuende na uthuku manana. Tuende na uthuku manana. Nmetu wa grepenua. Na hata na anduangi marketers. Hithi nitu wa tethesia. Unu tonyo kwata masoko. Na yungu nena masoko. Nundu utuwa neno wanzu. Ngu mkule nudu tuwe na Gen Z's misi hitu. Niko muko ile siana na yomo tedesi asiko nikitu wa digital marketing. Uli TikTok ukoona ni ondo your mom your dad uwande denzo wake denzo kwaza these are pigeon peas na kiji ni 200 na 2300 bags. Katika mwezi avoa mpenzi mbingi mnaweza ku market magami liwito. Kwa ngumu kulia ni yotu Twitter serikali tuende na usoba na ndola matonyo tutedesia. Kani then talk ilia nitoete adhoi. Kinuki ingibe munda weto wa aini. Nitu thoketi aini mekiwa thuka nima keitha katika show. Tu thoketi akativui katombi na anduangi mingi na ma gospel mingi tuitite. Kuhu anuasi mwanzi ni tumazubite na kukitha wana live band. Munda ni kukila kiaki Kloisa. Kuhu mkuli anu mwanzi kuma kitui. Kuma kila kona ya Ukamba na kuma kuwea wadi zidu kuma mwadhaka nziku kiso. Kivou waita. Kama kera ni miwani, hivi ni moka, hivi ni tuwa jumuika pamoja. Na governor nwa mudho kimo, na governor mito Dr. Julius Makoma Lombe. Tuwa kutu jumuike, show kera interview, ikumangala. Yote manedhoka, watu wani show ino, nuka leo the kewa. Kindu karibu keima. Sana. Show kindu keima. Mwenge mwenge kindu keima. Karibu. Sande sana naende. Tabadhali, hivi ni mamuka ambaya zia kindu chandu kita wakiketika. Kamwene kita wakiketika. Show inu tuwa miaka. Mwako, mwako, ngi miaka yukite. Ukaya dhiyo na ziyana zitu na hitu na generation ingi yukite. Ende kila mundu wonde. Eba siyo. Aniona we muadhime na wanda suni. Ina yona vahilu. Nena buwila vahilu na ziyo siyaiti. Ibui. Ha, ibui. Ibui. Ni muadhime wakala. Yoyo, samwenge mwenge. Sante na hende tuyo kwa maniasho. Tuko maniasho. Wakatatu, wakana, wakatano. Ni chuma kitu adhi. Liki miongwele na itano, miongwele avazeto, miongwele amonza. Chuma kitu adhi mua monza. Okay, adhi anota. Kina toki ya kwekuru wazia. Alamisi yuma imamosi. Ito mwundi uji. Mwundi uji wakaratu. Mwundi wakaratu next week. Lakini wakwa anumaa kitu yu mena makuli mainge monobi. Mena makuli. Wazi wakwa di undabezi yengabana. Umwe
teku teku no kwendekana ku ikenda zunge makulyo mangi ukandu mewe awo muzoi lamme otabwo munene wono makamu mak chita lamme yego manena na kuibatina neza ngo motabi onena nena na zunge ana asio na kiucho kimoyo utongo inoko dengene na mwenende anyway zebe ya musiri kwa chende.